Kwa majina yangu mimi naitwa Richard Mganga. Mwana boda boda Voi. Mimi kwa maoni yangu sioni kitufaidi sisi hasa upande wa boda boda imetufinyilia sana na Wakenya wote. Kwa sababu inaumiza watu sana sana. Uchumi umepanda. Kuhusiana na boda boda kuna kuumia. Sasa hivi venye tulikuwa tunashinda tauni tunashinda mafuta venye yamepanda ndio yametumiza tena sana. Unaona? So upande hata venye ulikuwa upate chochote, siku hizi mambo kama ni pesa zimepungua si venye kazi ilikuwa, hata watu wenyewe wanaogopa boda boda kwa sababu unaona hata sisi tumezipandisha. So upande wa kifamilia imekuwa ngumu kulisha familia ukiwa uko na familia inaumiza sana. Manake vitu ndio hizo zimepanda, huko wanakuambia wanapitisha hizi budget tena wanaipitisha kinguvu, hawataki hata waelewane na watu, so inatumiza moyo sana. Kaimu ambao hii ushuru hii bili na leto na serikali, sede ifurahia kabisa, kwa sababu imetuongezea mzigo mkubwa zaidi, zaidi, zaidi. Kuna vitu vingi dukani vimepanda, pesa zenye hazionekani. Mimi ningeomba tu kama serikali imewashida kuongoza tu wainue wa hang boots. Waachie maongozi, wapishe watu wengine waongoze. Maisha ndio yamekuwa ghali zaidi. Hata mara nyingine lazimisha tunalala njaa. Kwa kila kitu kile tunachotumia kimepandishwa ushuru. Ile pesa tuko nayo itoshi. Ukija kwa mafuta, sukari, paka chumvi. Sisi tupeleka boda boda, tarehe pikipiki nayo sasa imepanda kutoka 2000, sasa imekuja karibu 4500. Na shida sio itaishi vipi? Kulingana na maisha, gharama maisha vile iko juu. Hata si support because kuna mtu atakuja anakuja kulipa license atalalamika paka tu unashindwa tamu. Wezi mpunguzie na sisi tunafuata hiyo finance bill vile tunafuata hivyo ndio tunaifeel. Lakini so hatuna other wakapate kuichunguza zaidi na kuichunguza undani zaidi because kuna watu kupata tukisema kupandwa licenses. Kuna watu unafika kwa hiyo biashara iko chini hata zipata hiyo pesa. Sasa wanalipa the same na mwenye ambaye ako na uwezo. Sasa atakana wende waiangalie vizuri, angalie mtu wa chini atakana alipe pesa ngapi. Kulingana na hii bill atupatani nayo. Kwa sababu hii kama itapita mwananchi ataumia sana. Kwa hivyo ile kitu tunaomba wabunge wetu imuhakikishe wameiangusha kwa vyovyote vile. Hatutaki ipite. Hata kama sijaipitia lakini kulingana na vile ilivyo hiyo haiwezi pita. Na tunaomba isipite. Hata kama sijapitia hata mistari miwili tunaomba isipite kabisa. Hata yule Mkenya kwa mashinani hata kama alisikia kwa redio hata asingojee ati alimishwe hiyo si ile kupita. Iangushwe. Haina haja.